pia nimesema karibu sana. Nimewaita kwa sababu kama vile mnapojua ya kwamba tulisema mambo ya amani ni mambo lazima tusingatie kila wakati. Na unajua kuna maneno mawili matatu wale walivu ama wale wanataka sisi tuungane katika wasingisi hii ama katika bonde la ufa wanataka niguzie. Kama vile mlivyoona wiki mbili iliyopita ama wiki tatu, wale wajamaa walipanga kupeana chakula yenye iko na sumu. Na kuanzia siku hiyo hao watu walijulikana ni akina nani, na hakuna hatua yoyote ilichukuliwa. Tulisema siasa hii ni siasa inafaa tufanye kwa zera, kila mtu auze zera zake, lakini isifike mahali watu wakuwa desperate mpaka watake kuua wengine. Siku hiyo ingine, mnajua kina kamanda Maina walikuwa wamepanga vile watapeana chakula mbaya kule Kiambu, isionekane ni vile mtu alipeana. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna mtu alikufa. Na pia tunashukuru Mungu kwa sababu ilijulikana ni akina nani walikuwa wanafanya hiyo biashara. Sasa sahii wamepanga tena. Na tunataka tuwaonye mapema watu wetu. Tulisema sisi tukiwa wakaaji aswa wa Uasin Gishu na bonde la ufa kwa jumla, tunataka amani idumu. Na tunataka kitu yoyote ama mambo yoyote ikipangwa, kwa sababu sisi ni wacha Mungu, tunapata kujua mapema. Tunajua na wanajijua wale wanapanga mambo ya Mungiki. Wanapanga ya kwamba wanataka watume Mungiki wakuje eneo hili letu ili wafanye jambo yenye haifai, alafu wabadilishe isemekane ni wakale nyina wa Kikuyu wameanza kusosana kwa sababu ya siasa. Mimi nataka nieleze wakaji wote wa Uasin Gishu, wakaji wote wa bonde la ufa, kama vile tulivyosema hapo awali ya kwamba mnajua Uasin Gishu hii na Rift Valley hii kila mtu anaishi. Tuko na lugha zote. Kando na siasa nilisema haitawezekana na tutakubali tena kifika siku ya siasa Mjeluo anafunga kitanda kwa basi acha narudi kule Kisumu. Mkikuyu anafunga safari akielekea kule Naifasha kwenda mbele. Mkale nyinyi mwenye kuna Naifasha ati anakuja endele. Tulisema tunataka amani idumu. Na haya ndio taarifa tunataka tuwaeleze. Kuna wakora wamepanga ya kwamba watatuma Mungiki wakuje eneo hili. So sisi tuko hard kabisa. Na tunajua hiyo mpango wenu mnapanga. Tunataka tuwaeleze haitawezekana tena. Hata siasa iwe namna gani, hata siasa iende mpaka ikue kifumbi aina gani, hatuwezi mwaga damu tena. Na hiyo tulisimama na tukasema kama viongozi. Hao wenye wanapanga hayo maneno ni kwa sababu ya siasa. Wamefanya siasa yao, wamegonga mwamba kwa kila namna ile wanapanga. Kwanza pale nyuma mnajua kimeendelea yote, wakijaribu kutafuta namna yoyote ya kutenganisha wananchi. Sasa walifika mahali wakaanza kupeleka chakula mbaya ya kuua mwananchi. Imefika mahali umeshindwa na siasa mpaka unataka kuua mwananchi mwenye alikuinua kukupatia kiti. Sasa imefika mahali pengine wanapanga ya kwamba wanataka kutuma Mungiki ili isemekane tumesosana. Hiyo ni onyo tunatoa. Na mimi nilisema sitachoka, sitanyamaza. Kama kuna maovu yanapangwa ni lazima tuseme. Na hiyo ndio nimewaitia leo ya muhimu sana. Hiyo ndio ya kwanza kwenda kuseme. Ili wale wanapanga walipo wajue kwamba tuko mbeleni na tunajua yale yote mnapanga. Wakati tulizama ile siku nyingine ya kwamba wanapanga kuua naibu wa rais, hawakuchukua hatua yoyote. Wakuja hapo katikati na nalala ya corruption. Hiyo tuwakubalia waendelee naye. Wamekuja na mambo mingi mpaka imefika sasa wakati wanataka kuwa mwananchi kupatie dawa chakula yenye iko na sumu. Imejulikana ni akina nani, hakuna hatua inachukuliwa. Sasa hii ya Mungiki ndio hii tumesema mapema. Hatutaki alafu mufikiri hatujui. Tunajua mipango zenu zote ile mnapanga.
na mtashindwa, kwa sababu sisi ni wacha Mungu na sisi tumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu tunafanya. Pia tunajua ya kwamba mlikuwa mmepanga hapo awali, unajua wajumbe wengi wamenyang'anywa security, wajumbe wengi wametishiwa maisha, wajumbe wengi wanasingiziwa ya kwamba lazima wachunguzwe. Tunajua list mko naye, unajua ule mtu wa kutumika Mr. Kinoti, endelea na hiyo kazi yako. Unasema ya kwamba lazima na nani na nani na nani wastakiwe, wale wengine wote nimewastaki. So what? Mume destroy career ya watoto ya watu, mume destroy career ya mababa ya watu, mume destroy career ya watu wamesoma, wamepoteza muda yao mrefu kwa shule zaidi ya miaka 25. Mume destroy maisha yenye kila nyumba ya wenye mnajua mmestaka kwa sababu ya siasa. Hii mnapeleka watu kotini kwa sababu mnataka kusimamisha huyo asifanye ile, ama mnataka msimamishe huyo ati asiongee. Hiyo nataka niseme itafika mwisho yake. Na kama vile nilivyosema pale awali ya kwamba bado tutatafuta tupate uhuru tosha, uhuru ya kweli katika taifa la Kenya. Kwa sababu yale maneno yanayoendelea sasa hivi ni maneno hata ile ya KADU na KANU. Sasa wale watoto wa KANU na KADU wamerudi kwa kiwanja. Na wamekuja na ile tabia yao ile ya mababa zao walikuwa wanatumia. Inya wajali sheria, hawajali katiba mpya. Na unasikia bado wanasukuma kusema tu bado wanataka katiba ingine mpya. Kama hawawezi tegeleza hii katiba yenye tuko naye kwa sasa, hii katiba ingine hii ya BBI ni ya nini? Kama hawawezi tegeneza hii yenye tuko naye, hawawezi fuata sheria. Hata nimeona Maraga leo akilalamika. Watu wengi wanapata court order. Unapata bado wanapeleka mtu kotini. Mwingine anapata court order, anasema hiyo ni karatasi. Wanafukuza watu kwa mashamba yao, mtu wako na title T, wanasema ni karatasi. Mimi nataka niseme ya kwamba inji ya Kenya ni inji ya sisi wote. Hakuna squatter katika Kenya hii. Na hiyo mimi nasema kila siku. Uwe tajiri namna gani, uwe na power kiasi gani, kuna wale walikuwa na power mingi. Tulikuwa na kina Murungaru na wengi wao na kina Mchuki wakati walipata ile serikali ya 2002. Tulikuwa na Moi mwenyewe mwenye alikuwa mwenye katiba. Yeye ndiye alikuwa katiba mwenyewe. Yeye ndiye alikuwa akisema yeye ni katiba. Akipenduka watu wanapenduka. Lakini ilifika mwisho akaenda chini ya miti, akaongoja Mwenyezi Mungu na ameenda sake. Hata nyinyi tunataka tuwaeleze ile vitu mnafanyia watoto wa watu. Hakuna mtu ataishi zaidi ya miaka 100 zaidi. Ukisidi sana na miaka 115. So tunataka tueleze ya kwamba hii inji ni yetu sisi wote. Hatutaki watu watuunganishe. Kando na siasa iende namna gani, hatuwezi kukubali kwanza hiyo mipango inapangwa ili ati Mkalenjin na Mjaluo wenye wako hapa tauni na Mkisii na Mkisii waungane tena. Hiyo ni ya kwanza nataka niseme. Lazima hiyo to set historia iwe straight. Ya pili, mnaona ile maneno inaendelea Kenya hii, ile wiki nyingine, wiki tatu iliyopita.